this is an issue. Kwa kweli in Kenya, we have various issues that we should be dealing on currently, like joblessness, uchumi ya wananchi, na ata mambo na SHA, shifting ya SHA. That one should be given priority katika kupeana maoni ya wananchi. Hii is just a diversion. Pesa kuliwa, labda wezi jua ni pesa ngapi zimetumika. Mimi kwa kweli, siungi mkono mswada wa kuondoa Gachagua. Kuna vitu ambazo zinafaa zishughulikiwe za maana kabisa kushinda Gachagua kutolewa. Mimi upande wangu, maoni yangu iko hivi. Ya kwamba BBI ilianguka. Ilianguka kwa sababu gani? Kwa sababu hawakufanya kitu chochote ya kwamba wakapata kuwafikia wananchi, wapate kutoa maoni. Lakini ukiangalia siku ya leo ya kwamba imekuwa ya kwamba Rigijia naondolewa. Bunge yetu imetoa resimari ama resources yetu ya kwamba wanasunguka Kenya mzima ya kwamba watu wapate kutoa maoni. Hiyo sio kasi tuliofanya nini tuliowatuma bunge wetu. Kitu kingine siku ya leo ukiona ya kwamba watoto wetu wa university hawajafandiwa vile inavyotakikana. Siku ya leo tumeingia katika mambo ya health upande wa SHA. SHA unapata watu wanalalamika katika hospitalini. Na hizo ndizo mbinu mzingi ya kwamba wabunge wetu wangefanya kitu ya kwanza. Lakini kuanza kukimbilia hii kitu, kuna kitu nyuma ya pasia ile labda sisi kama wananchi hatujui. Na mimi nimekuja hapa kuimpeach, kutoa maoni ya kuimpeach Gachagua. Kwa sababu gani? Gachagua ama deputy president vile walichaguliwa walikuwa watu wawili, na ilikuwa atasavu Kenya yote, wakakula kiapo. Lakini afuta kuchaguliwa na kuapishwa, tukaanza kusikia deputy president akasema mtu asiguze mlima, na ameweka mitego yote kwa state house, mwingine asiingie huko. Ni ukweli, sisi tulipiga kura akachaguliwa. Saa hii anasavu region moja. Tunataka aondolewe ili region zote zikuwe na deputy president. Kwa sababu ofisi ya deputy president huwa inapewa mgao ya kusavu Kenya mzima. Na tukibaki tu ati kila mtu aende region yake. Ruto akienda region ya Kalenjin, si kila mtu ataanza kunungunika.